yamewajia nini mauidhatun ai wa'dhun min rabbikum, yamewashukia nyinyi makuraishi wa'dhi kutoka kwa nani? Kwa Mungu wenu, yani al-Qur'an. Fihi mawa'idhun wa hikam, hiyo ndani ya Qur'ani kuna mauidha, kuna na hikma. Wa shifaa'un lima fi suduri, na kuna pozo la moyo. Ai mina shaki, pozo la moyo linapoza shaka. Mtu kama ana shaka Mungu huko hayuko, akisoma Qur'ani atajua ukweli. Wal nifaq, kuna pozo la unafiki. Wal khilaf wa shiqaq wa huda, na ni uongofu na rushd, kwa wale ambaye kwamba ni mwongofu, kwa wale ambaye kwamba watakaifuata Qur'ani. Wa rahma, Qurtubi asema rahma ni neema. Lilmu'minina, kwa nani? Kwa Waislamu. Li'annahum almuntafi'una bil-iman, kwa sababu wao ndio watakaifaidika na imani yao. Hiyo Qur'an. Kisha akasema kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Qurtubi asema, asema Abu Sa'id ibn al-Khudri na Ibn Abbas. Uchacha ukubwa umekuja kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas asemaje? Asema kwenye Durrul Manthur rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko na tafsiri al-Qurtubi, Ibn Abbas na Abu Sa'id al-Khudri wasema kuwa fadlullahi al-Qur'an, fadla mwenye fadla za Mwenyezi Mungu zilizokusudiwa kwenye hii aya ni nini? Ni Qur'an. Wa rahmatuhu al-Islam, na rehma zake zilizokusudiwa Mwenyezi Mungu alizokusudia kwenye kwa hii aya qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ni nini? Ni Muislamu. Wa anhuma aidan, na imepokewa kwa wao wawili radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wao, Ibn Abbas na Abu Sa'id al-Khudri, asema fadlullahi al-Qur'an, tafsiri ya pili ya Ibn Abbas, fadli za Mwenyezi Mungu ni Qur'ani na rehma yake, anja'alakum min ahlihi, Mwenyezi Mungu kuwajalia nyinyi hiyo rehma zake, kuwa nyinyi ni katika watu miongoni mwa watu wa Qur'an. Ndio makusudio wa bi rahmatihi. Kisha Qurtubi aendelea kusema, asema amepokea kwa Hasan wa Dhahhak na Mujahid na Qatada, wasema fadlullahi al-iman, fadli za Mwenyezi Mungu ni nini? Ni imani. Wa rahmatuhu, na rehma zake al-Qur'anu, ni nini? Ni Qur'ani. Fabidhalika, kwa hiyo imani na Qur'ani, ama kwa Uislamu na imani, kwa hizo vitu viili, faliyafrahu Waislamu, wafaa wafurahi. Na furaha si lazima utoke barabarani uteze ngoma. Furaha iko ni ladhatun fil qalbi, ni ladha yapatikana kwenye nini? Kwenye moyo. Isharatun ila alfadli warrahma, Qurtubi asema hii furaha ni ishara kutokamana na fadli na rehma. Na fadli, Qurtubi ametafsiri hizo tafsiri mbili, hakutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajataja zefe. Walfarahu, na furaha, Qurtubi asema ladhatun fil qalbi biidraki almahbubi, ni wakati mtu akikutana na mpenzi wake apata ile raha kwenye moyo. Sasa tumejua kwa furaha iko ndani ya moyo, ndio faliyafrahu, watu wafurahi. Huyo akatafsira kabisa Imam Qurtubi, atuambia furaha yenyewe si kuteza zefe barabarani, furaha yenyewe si kupiga makelele mpaka watu waulize hawa mvipi, hii ndio dini? Mtume hakuja na dini ya uwatawazimu, Mtume amekuja na dini safi. Allahumma salli wa sallim. Sasa Imam Qurtubi asema furaha ni nini? Furaha ni ladhatun fil qalbi bi idraki almahbubi, ni tamu inayopatikana ndani ya moyo wakati ikikutana na mpenzi wako. Sasa ikiwa wewe ni Muislamu tayari, wewe uko na kipenzi chako kilicho kusudiwa na Mwenyezi Mungu, uko na imani tayari, wewe huyo mpenzi ushakutana naye, kwa hivyo watu wafurahi. Fabidhalika falyafrahu, sasa falyafrahu, wao ndugu zetu wakifika hapa waimalizi haya. Uwe na furaha kwa Mwenyezi Mungu amekujalia Muislamu. Uwe na furaha kwa Mwenyezi Mungu amekupa Qur'ani, ni bora kuliko mnayoyakusanya. Huwa khairun mimma yajma'una, ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya. Min hitami dunya, kutokamana na uchafu wa dunia, mali. Ukafurahia mali kwa wewe tajiri wa furaha, utatoka barabarani upige mayowe, utateza ngoma la. Lakini utakuwa wajisikia kuwa mimi nina pesa. Watu wote watajua kuwa yule ajisikia aoneshe ni mtu wa furaha, uso wake aoneshe uso wa
mwenye furaha. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia, badala ya kufurahia hao mali na badala ya kufurahia majumba na magari makubwa na maboti na nini, furahieni Uislamu kwa Mwenyezi Mungu amkujalia Uislamu. Ndio maana yake furahieni Uislamu, msifurahie mali. Hii ni tafsiri ya nani? Ya Qurtubi. Na katika kulinganishwa tafsiri Durrul Manthur, ambayo kwamba ndugu zetu nitakuja kuzungumza, bado Durrul Manthur sijakuja mimi. Durrul Manthur ambayo ndugu zetu uzungumza, pia waweka mkono kama kawaida yao. Naam, hii ni tafsiri ya Qurtubi. Tunaenda tafsiri ya tatu kiharaka haraka, time hakuna. Tafsiri ya tatu, tuko na tafsiri ya Durrul Manthur, ambayo kwamba ndiyo imeleta uchacha sana. Durrul Manthur, tuna tafsiri hii kalima ya fadlullah na rehma. Ndugu zetu wasema, wameleta tafsiri ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma, asema kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Akhraja Abu Sheikh أن ابن عباس رضي الله عنهما في الآية قال قل بفضل الله قل بفضل الله فضل الله العلم. أسمى ابن عباس رضي زمان يزمك زمشكي أسمى كوا فضل زمان يزمك علمه ورحمته نرحم زاك محمد صلى الله عليه وسلم كوا رحم زاك نمتوم صلى الله عليه وسلم. ساسا ikiwa rahma ni mtume, kwa hivyo wenzetu wakasema fabidhalika falyafrahu, kwa hivyo wamfurahie, wamfurahie mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tafsiri ya Ibn Abbas. Kisha Ibn Abbas akatoa istidlal akasema Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikiwa sasa hapa ni kishikilio, ndio aya ambayo kwamba itakuwa ni asah kauli au ndio tafsiri iliyo sahihi kushinda tafsiri zote kwa neno hili moja la Ibn Abbas. Tumeleta kwenye Qurtubi neno ambalo kwamba lina nguvu zaidi la Ibn Abbas, ndio Imam Qurtubi akalitukua kaliweka kwenye kitabu chake. Hakutukua neno la kuwa rehma ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutaangalia masahaba wengine, kisha mimi nataka kupiga maji kabisa, nitakuja na neno la mtume alipoulizwa rehma na fadhila ni nini, tutamaliza kazi, shida ugonjwa utakwisha. Kwanza Ibn Abbas tumepata kauli mbili, kwa Ibn Abbas ana tafsiri ngapi? Bili. Sasa tuangalia na masahaba wengine. Tena tuko ndani hiyo hiyo Durrul Manthur ambaye kwamba mwasema hizi zingine mkuziona. Anas ibn Malik. Kabla ya Anas